Na hivi sasa tunaelekea kwa Hassan Mugambi, manake ametuarifu kwamba ana taarifa njema. Na bila shaka Hassan Mugambi, kwa maana tueleze, manake tunajua kwamba leo Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiang'i pamoja na maafisa wakuu chini ya wizara yake wanaungana pamoja na mkurugenzi wa idara jinai, kiongozi wa mashtaka umma Noordin Haji, kwa kile ambacho kinaonekana kwamba itakuwa ni taarifa njema kwa Wakenya. Kama Hassan Mugambi anatupata tueleze, saa leo kuna zunduliwa mashine mpya ya kufanya nini? Na mashine mpya hiyo inajulikana kama genetic analyzer, ambayo itakuwa inaangalia tu na kuainisha zile chembe za DNA ambazo zinapatikana katika uchunguzi wa hapa na pale. Kumbuka kwamba imekuwa ni ngumu zaidi kwa taifa hili kuweza kutambua ni nini haswa kimefanyika kumbatana na swala zima ifiki hapo katika uchunguzi wa DNA, kwa sababu kwa miaka na mikaka tumekuwa tukitoa zile chembe ama sampuli za damu kutoka kwa washukiwa na vile vile kabisa wafu na kuzipeleka hadi katika taifa la Afrika Kusini ili ziweze kufanyiwa uainishaji ili kutambulika haswa ni nani ama ni nini imefanyika wapi. Lakini kwa leo Waziri Matiang'i atakuwa anazindua kifaa hiki ambacho kinaingia humu nchini kwa mara ya kwanza kabisa. Kinajulikana kama 3500 XL genetic analyzer, ambayo itakuwa inazinduliwa na kwa hili itakuwa ni inatoa kwa kasi zaidi yale matokeo ambayo tumekuwa tukisubiria, na wakati mwingine tunasubiri matokeo ambayo huwa kwa wakati mwingi hayafiki kwa muda unaofaa, ama yatakapofika basi yanakuwa yenye kuficho, manake hakuna wengi ambao wanafuatilia taarifa ile kufikia wakati ambapo zile sampuli zinarejeshwa humu nchini zikiwa tayari zimefanywa uainishaji katika taifa la Afrika Kusini. Kumbuka kwamba kuna vifo vingi sana ambavyo vimetokea na sampuli zikachukuliwa kutoka kwa maiti ili watu ama maafisa wa usalama waweze kupeleleza tu kifo kilitokea kutokana na nini haswa, na vile vile kabisa uainishaji wa DNA iwapo kuna visa kama vile ubakaji vimetokea. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikichukua muda mrefu sana kabla ya haki kupatikana, lakini haki hii huenda ikapatikana kwa muda ulio mfupi sana baada ya kuzinduliwa kwa kifaa hiki na maafisa wa katika ofisi ya mkemia mkuu ama chief government chemist katika taifa hili. Watakuwa ni wenye kufunzwa, kupokezwa mafunzo thabiti ya kuweza kutumia kifaa hiki. Kwa hiyo ni swala zima tu la kusubiria na kuona jinsi ambavyo kifaa hiki cha kisayansi ambacho kitapelekea kesi au kuvumbuliwa kwa haraka sana kitakuwa kinafanyika hivyo. Kwa hiyo wakati wote kutoka sasa tunatarajia kwamba Matiang'i atakuwa hapa na vile kabisa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji tunamtarajia hapa, na vile vile kabisa mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti atakuwa ni mwenye kushuhudia uzinduzi huu, na tutasikia vile vile kabisa watakuwa na yepi ya kuambia wananchi kuambatana na masuala mengine ya uchunguzi ambayo yanaendelea katika taifa hili. Kumbuka kwamba vile vile kabisa kuna uchunguzi mwingi tu, si tu masuala ya kisayansi na vile vile na kama hayo, lakini kuna uchunguzi wa ukwepaji wa ushuru na vile vile kabisa uchunguzi wa bwawa lile la Itare ambalo linadaiwa kutumia fedha nyingi sana bila ya kufanyika kitu chochote katika eneo hilo. Kwa hiyo tunasubiri, ni swala la kusubiria. Matiang'i, Kinoti na vile vile kabisa Haji watakuwa ndio kutuzungumzisha kwa muda usio kuwa mrefu. Shooting is